Yes, karibu tena. Uweze kupata habari zinazomhusisha Ali Hassan Sultan Joho. Ali Hassan Joho ameweza sasa kuandika barua ya kutaka ama kusalimisha amri. Serikali iliyoweza kumteua kuweza kumtendea kazi Bwana Ali Hassan Joho ni Ruto ndiye aliweza kumteua, na hivi sasa Bwana Ali Hassan Joho ameweza kutuma barua ya kushangaza pale kwa Bwana William Samoei Ruto and the entire cabinet as a whole. Bwana Ali Hassan Joho sasa ameweza kusema kwamba kamwe hataweza kushawishiwa na serikali jinsi ya kutenda kazi kwake, ila ataifanya kazi jinsi yeye mwenyewe anaiona inafaa kufanywa kwa Wakenya. Mtazamaji, ameweza kujiri wakati na ambao watu waliweza kuleta hali ya tumbo joto wakisema kwamba Ali Hassan Joho alikuwa amempinga William Samoei Ruto akimtusi na kumrushia cheche za maneno, huku akisema kwamba sasa yeye ni msaliti. He is the second Raila Amolo Odinga. Hii ni kwa sababu alikuwa amesema kwamba ikiwa anaweza kupata nafasi ya kufanyia William Samoei Arap Ruto nafasi, basi hataweza kamwe. Ikiwa Bwana William Samoei Ruto angeweza kumteua, angekataa wito huo. Ni jambo ambalo alikuwa amelizungumza kabla ya Raila kuweza kufanya mazungumzo ya kikaribu naye Sultan Joho. Mtazamaji, basi tunavyoendelea kuzungumza, nitakuwa na kufahamisha kuhusu jinsi mambo yanaendelea katika nchi yetu.